Assalamu alaikum everyone, karibuni tena Huster Cooks. Kama unavyoona, as you can see by the title, leo tutatengeneza manda za sambusa, na kwa mahitaji yetu tutahitaji ngano kikombe kimoja, chumvi na ni teaspoon moja, mafuta ya kula vijiko vitatu takriban ama 3.5 vya chakula. Mafuta yeyusha yasiyo yameganda. Kama unatumia samli whatsoever, utachanganya vizuri unga wako, changanyikanye na mafuta ama samli ulotia, na hakikisha isiwe imoto, hiyo habari ya vuguvugu tu yaloyeyushwa. Pia utatia maji kikombe kimoja, ila utatia kidogo kidogo. Ukiwa na kanda, hakikisha unga wako unakuwa mlaini kama wa chapati, na hiyo itasaidia kwenye kusukuma pia, ambapo itasaidia ngano stretch, ambapo ukiwa unatengeneza manda, haijalishi uduara ama ukubwa ngano yako wala ukubwa manda yako, ngano, unaweza kutengeneza ukubwa uwezavyo. Na mimi leo nimetumia method ya kuchoma kwa moto. Wao unaweza kutumia method ya kuwekea kuoka kwenye oven. Nitaeleza mbeleni namna nitakayoifanya. Hapo nimeshakanda unga wangu vizuri, umeshakandika, na utoa kama hivyo. Nitaustretch ili nitengeneze matabaka. Namna hiyo matabaka nitaistretch kama nilivyo-stretch hivyo, ikae nahisi ni mraba, sijajua, sina uhakika, lakini nahisi ni shape ya mraba. Then nitakata kwa kisu, unaweza kukata kwa mkono, na mimi nilizikata afu nikaziround, ila wewe unaweza usiround, unaweza kaziround ni unavyopendelea, lakini nimeonyesha tu kwa kuziround, lakini mimi mara nyingi huaga siziround. Then utatosa kwenye ngano kidogo, you'll powder it. Kisha utaweka kwenye kibao na kusukuma kidogo, ili mradi itengeneze duara takriban inchi 4-5 inatosha. Utafanya hivi kwa madonge 3 ama 4 au zaidi, unavyopenda wewe. Utachukua donge la kwanza lile, utapaka mafuta kama vile unavyopaka kwenye chapati, then utatia donge lako la pili. Na donge unalopaka la mafuta ni donge moja, unapaka mafuta sehemu moja. Kwa la chini unapaka kwa juu, then unatia jingine chini yake, huti mafuta kwa sababu mafuta yanakuwa kwenye donge la pili ambalo liko chini. Utatia mafuta tu kwa juu yake, na la tatu kabisa huti mafuta kokote, unaliweka kwa juu, then unaweka ngano chini kwenye kibao kama hivyo, ama sehemu unaosukumia. Kisha unaweka na ngano juu kidogo, ili mradi isiweze donge lako lisigandiane kwenye mchi. Namna hiyo, then utasukuma ili mradi ipate ku-stretch up, iwe duara, iwe kubwa. Hakikisha haijalishi kama ni duara sahihi ama sio sahihi, as long as ime stretch up na unaweza kupata manda kutoka kwenye hiyo donge lako. Ladies and gentlemen, na ukishamaliza ukishaisukuma kama hivyo, utachukua chuma, utatia kwenye chuma chako, then utaweka moto mdogo mdogo tu. Ni vile tunaipasha na sio kuipika. Kwa hiyo ikishaanza kuinuka kidogo, ikishaanza kufura ama ikishaanza kuwa ngumu, then hapo inakuwa tayari. Unageuza upande wa pili, ikiwa ngumu pia upande wa pili unageuza upande wa pili, kisha hapo inakuwa tayari. Hapo nimerudia kuonyesha tena nilivyofanya namna hiyo. Na for the first few trials ni lazima utakosea, labda upate tu beginners luck, lakini for the first few trials lazima ukosee, kwa sababu hata mimi nilipokuwa naanza
kutengeneza sambusa ama manda pia nilikosea nilivyokuwa nazitengeneza. Saa nyingine unakuta unga mgumu, unga mlaini hivyo, but practice makes perfect. Kwa namna utakavyojaribu na namna utakavyoweza. Na kama hivyo hapo tumekata, kama mnavyoona tumekata katikati upande mmoja kama equator, then tutakata tena katikati namna hiyo mnavyoona hapo. Tutabandua tu. Ukishamaliza hivyo umeshazikata triangle, then utabandua. Na hapa is a very tricky part, niwaambie tu ukweli. Na the point of this ni uende very stealth and steady. That's the key in this. Inabidi uwe mtulivu sana kwenye hii stage, kwa sababu ukifanya haraka lazima manda zako zitachanika, cause ni very laini sana. Kama mnavyoziona ni very laini, na pia ulaini wake sio laini tu, ni very transparent. Namna hiyo mnavyoona mpaka vidole upande wa pili vinaonekana. Ukiweka tu hata kitu cha upande wa pili kinaonekana, namna ilivyokuwa laini, iko very transparent, no, kama manda inavyotakiwa kuwa. Na guys, no, kama manda yako ina madonge makubwa huku mwishoni kama hivyo, unaweza ukaikata namna hiyo kama nilivyoonyesha, na ikawa safi tu na ikabanduka fresh kabisa. Ni samata tu ya kuikata ili kuondoa ule kama ni nzito huku mwisho haikusukumika vizuri mwishoni. Kwa hiyo ni kuondoa the ends, haina tatizo kama hivyo. Shukrani sana kwa kutazama video yetu hii, na kama umeipenda video yetu usisahau kulike, subscribe, share na ndugu jamaa na marafiki. Pia turn on your post notifications bell, na pia msisahau kucomment down below for any suggestions.